akaniambia nikaoa na ndugu yangu kule Karatina, akanipigia simu nikaenda huko, nikaanza kujitafutia riski huko. Nilipokuwa na wakati wa kupewa nafasi ya kuenda mapumzikoni nyumbani kwetu, niliweka kutravel kutoka Nyahururu kurudi nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani, kwa kawaida nilikutana na baba yangu ambaye alikuwa ananipenda sana, kwa majina alikuwa marehemu Alfred Musindi. Mm-hmm. Baba yangu aliweza kunituma yeye kwa sababu alikuwa ameanza kugrow kidogo kidogo, akipata pesa kidogo kidogo, akaanza kuingia katika biashara ya kupasua mbao. Alipoingia katika biashara ya kupasua mbao, aliweza kunipatia pesa kidogo, shilingi 500, ili niweze kulipa wafanyakazi wa wetu wa kupasua mbao. Mm-hmm. Nilipofika kwa barabara, ilikuwa saa 2 ya asubuhi, haikuwa masaa ambayo huwezi kosa kujua mtu. Ilikuwa saa 2 ya asubuhi, niliweza kuvamiwa na makora, wakanikata mkono, walinijeruhi hata hii mkono nikizuia, nijaribu kuzuia, lakini hiyo slash iliweza ikachukua pamoja na masikio, ambapo walikuwa wamelenga kunitoa shingo. Mm-hmm. Na kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, nilijikuta niko kwa hospitali Kakamega General. Na nilitibiwa wakati ambao na muda ambao nilikuwa kwa hospitali, na nikaweza kurejea nyumbani. Agri Musinde, kwa kusema ukweli, jambo kama hili huwa mimi nasema ni mkasa. Ninasema yeah, kweli ni mkasa ambao ulifanyika. Yeah. Kwa wale ambao walikuja wakakuvamia, wakakukata hadi mkono, kama ulivyoweza kusema mkono wako, kama unaweza kuangalia, walikukata. Je, waweza kuwa nia ya ambao waliokukata ilikuwa nini? Asante sana ndugu yangu. Nia ya wale wakunikata ilikuwa kwa sababu baba yangu alikuwa at least ananipatia pesa na aenda kulipa wale watu ambao wanamsaidia kazi. So mzee aliniambia uamke mapema ufike mahali kazi iko. Ufika hapo mapema ili hao watu wakipasua mbao ukue uko hapo juu, wakipasua kama uko mbali, wengine wanatoa wangu wakiuza usa. So ufika hapo mapema ili uangalie kazi yangu. Mm. Nilipofika kwa barabara ndipo nilikutana na hiyo mkasa ambao ulinikumba. Uwe jamani, kwa watazamaji, mambo kama haya huwa tunasema ni mikasa, ama tunaweza kusema siwezi, sina jina ambalo naweza kusema, lakini hili ni jambo ambalo limeweza kumfanyikia Agri Musinde, na ni jambo ambalo linafanyika pia huko nje. Lakini Agri Musinde, maisha yako yameanza tu vizuri hadi imefika wakati ambapo umekuja umepoteza mkono. Je, nini kilifuatia wakati ambapo umeweza kupoteza mkono? Sasa kidogo, wakati hii mkasa ilinipata, sheria iliweza kuchukua mkondo wake. Hao watu tu walishikwa, wakapelekwa gerezani, mahakama ikawahukumu. Sikujua ni kwa nini watu wale waliwaachiliwa. Lakini baada ya kuachiliwa, na wakati huo baba yangu sasa alikuwa ameanza kununua kwa ng'ombe kidogo kidogo, yani at least tuendelee katika maisha. Mm. Walikuja tena usiku, wakaanza kugonga ng'ombe zile kengele ambazo tunafunganga kwa ng'ombe, nafikiri ndugu yangu unazijua. Mm, mm, mm. So na ng'ombe za mzee zilikuwa zinalala kando nje hapo. So walianza kutingiza ile kengele ambayo ya ng'ombe iko kwa shingo ya ng'ombe. Mzee kusikia ni nini nafanya ng'ombe za inafanyika ng'ombe zangu nje. Wakati baba yangu alipokuwa akienda kuangalia nini ambayo inafanyika ng'ombe zake nje, magaidi hao walikuwa wamelei ambush kwa mlango. Mzee kufungua mlango, ile kitu alikutana naye ilikuwa mkuki kwa kifua. Baba kulikopika nduru, nilikuwa mtu wa kuanza kufikia mzee, na nilikuta mzee tayari ashaiaga dunia na mkuki bado iko kwa kifua. Watu waliweza kutoroka, na nikaendelea maisha, ikawa mazito. Sasa ikawa tumerudi zero. Ile mali ambayo baba alikuwa amejaribu kutafuta tafuta kidogo iliweza kuenda na matanga yake hivyo, na nikarudi chini. Kwa sababu ya hiyo, ilibidi, kwa sababu ni wale watu ambao tunawajua na ni watu ambao si watu wa mbali, ilibidi kitendo kama hiyo hatuwezi kuishi nao pamoja. Ilibidi tuuze shamba letu kwa bei ambayo hata yani, kwa sababu tunaokoa maisha yetu, tuliweza kuhama kutoka area yetu tukaenda sehemu ambayo inaitwa Navakhona Sub County. Kwa hivi sasa ninapoongea hivi, mimi nimetoka Western na ni mahali penye naishi Navakhona, naishi Navakhona Sub County, Emolama area, Matia Ngoza ward. Hoa na Agri. Yeah. Hawa watu waliomuua babako kwa mkuki waliweza kushikwa? Wajua sasa